Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo. Inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama. Na mumeona tayari yule hiyo maneno imeanza kuzunguka. Ama mjaona? Simona ilianza 2014 ama ilikuwa sijui wapi handshake kakuja. Watu wengine karibu wapandishe pressure. Sasa tumeenda kwa hii siasa, tumeenda. Unaona sasa Mudavadi, Matangula wako kwa bottom up wanatangatanga. Lakini hapo nyuma Musalia na Mudavadi Matangula walikuwa kona gani? Wewe endelea kuhangaika hapa Eldoret. Watu watakutana nani waje hapo kwa roundabout. Ukipiga kelele. I'm telling you, I am not the most experienced politician. Lakini kwa hii muda kidogo mmenipatia nafasi, nimeona mambo mengi sana kwa siasa. Na kuna mambo mnaona hapa kwa TV mbele, lakini ile mambo iko nyuma ya TV ni mingi kuliko iko mbele kwa TV. Hata mkiona watu wakigombana huko, jioni unasikia mtu anapigwa simu, si ukuje tena. Na atakuja, na umejana ile mambo ilikuwa inaendelea kwa TV mbele ni tofauti. Usiku unasikia mtu anaambia my wife ametengeneza dinner. Na wewe unashikwa na pressure hapa. Wachana na hiyo maneno. Be peaceful. Sawa sawa. Hile tumeamua kama county ya Uasin Gishu kama viongozi na mimi kama governor wa hapa. Kila mtu county hii ako na uhuru kumpigia kura ule mtu anataka. Kura si lazima. Kura ni kupembeleza na kuomba. Ama namna gani? Sasa wewe piga kura mahali unataka. Lakini wacha fujo. Tuweze kukaa kwa pamoja. Sisi tutaomba kura hapa hapa hapa, wengine watapigia sisi, wengine watapigia. Na kuna msemo katika Kalenjin. Kama unaomba kura na unataka kupata 100%, sisi huwa tunasema ukiona watu wote wanakupenda umekufa. Ukiona hakuna mtu anasema hii mtu ni mbaya umeisha.